Na mtazamaji, tukiendelea na habari zingine, tunaingia kaunti ya Kiambu ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji watoto wawili kinyama katika kijiji cha Katano Kikuyu ameweza kurejeshwa kwenye korokoro baada ya mahakama kuangazia swala hili kwa mara nyingine. Kesi hii ikiendelezwa naye DCI anayefahamika kama Peter Ochieng amesema kuwa huenda akafunguliwa mashtaka ya mauaji hayo upya, huku usalama wake ukiwa kwenye hali ya ati. Naye mwandishi wetu wa habari Kimaku Chege ametuandalia habari kwa kina. Polisi wamemkamata mshukiwa mkuu baada ya mahakama ya Kikuyu kuachilia Miri Mukami ambaye ndiye mshukiwa mkuu katika mauaji ya watoto wake wawili ambao ni Brian Kinyanjui Gaitho wa miaka 7 na Elizabeth Wamboi Gaitho wa miaka 3 mbele ya jaji Catherine Mburu. Hii ikifanyika baada ya polisi kunyimwa muda zaidi wa kufanya uchunguzi wao. Kulingana na DCIU wa Kikuyu Peter Ochieng ambaye aliwasiliana kwa njia ya simu, mshukiwa huyu ataendelea kusalia katika kituo cha polisi cha Kikuyu baada ya maafisa wa polisi kumtia mbaroni tena, huku wakisema wanahofia usalama wake kutokana na ghadhabu na hasira zilizo na wakazi wa kijiji cha Ikatano, huku wakisema huenda wakamfungulia mashtaka ya mauaji upya kuona yeye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya watoto wake. Sasa familia, wakazi na viongozi wa eneo hilo wameomba uchunguzi kuharakishwa ili waweze kubaini ukweli na kupata haki kwa watoto wale. Tunaamini serikali inaweza fanya yoyote tujue kwa haraka. Tungependa waendelee ndio hii kitu tujue haki ya hiyo watoto kwa haraka. Watoto, tunaendelea kuomba ya kwamba tupate haki ya hawa watoto, maana kuanzia kufikia penye tumefikia bado hatujajua nini kilichoendelea. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ispidishe uchunguzi ili pia tuweze kujua nini kilichoendelea. Mshukiwa huyo alitiwa mbaroni usiku wa tarehe mosi mwaka huu akishukiwa kwa mauaji ya watoto wake wawili ambao walipatikana wameuliwa kwa njia tatanishi na mili yao kutupwa kwenye ndoo ya maji katika kijiji cha Ikatano Kikuyu. Nikiripotia Mzalendo TV kutoka kijiji cha Ikatano Kikuyu, kaunti ya Kiambu, langu jina Kimaku Chege.